Huyo kijana iko umumu. Alipoonyesha shule, yeye akaenda. Akajua wasichana wanalala wapi, wanao vijana wanalala wapi. Ndio kuhakikisha wanakuja wanafunga mlango ya vijana. Watoto wa vijana walijaribu sana kupigana. Lakini nguvu ikawashinda, yani walikuwa wamewakisha mattress na moto. Kwa wasichana walikuta mlango iko wazi, ndio kuuaua na kukatakata. So ilikuwa ngumu, wamechukua wengine wachache. Lakini chenye nataka kuambia kila mtu akue macho. RDC amesema government ya Uganda na Kongo inatengeneza barabara kutoka Kasindi hadi wapi? Beni. Ili nyinyi mfanye nini? Biashara. Tunaelewana? Kama kuna mtu ambao hamuelewi, ameonekana, huyo mtu ashikwe. Na naomba sana, tafuteni wa vijana gani ambao walielekeza ADF kuja hapa. Walitoka kule Kasindi Port, walikuja hapa polepole siku, wakalala siku mbili, ndio wakakuja kuchoma choma watu. Walitaka kuchoma magari. Wakakuta jeshi yetu iko, wakaona magari ya jeshi hapo wakagopa. Sasa ndio kurudi kwa nini? Kwa shule. So kila mtu kuwa alert, kama naona mtu ambaye hapana elewa, kamata. Sio kwamba tunaenda kumfunga. Kamata tu, sema LCE mtu hapana eleweka. Ni kibaya sana mtusemee makosa yametokea kwa watoto wetu kufa. Amani ilikuwa iko mingi. Mimi sikae hapa, mimi nakaa Kongo. Muda yangu yote niko Kongo. Lakini kuona kwamba hiki tumekuja tena imefanyika kwangu nyumbani, na ni kitu ya aibu sana. Lakini vile aibu inatoka na kwa mimi na nyinyi yote. Kwa nini mnanyamaza hapa nazungumiza? Wako wengine wanasema ni watoto yetu. Sasa hivi tumetuma ndege kila sehemu inaenda kuwatafuta. Ndege tayari zimefika. Tunataka kwanza kama inawezekana tuokoe wale ambao wameshikwa, ambao wameenda nao. Kama unaweza kuokolewa sawa. Alafu maiti zenye ziko hapa tunaenda kutoa, ile nyingine ambayo imechomeka mbaya sana. Tutachukua photo kwa sema ambao kuna fridge. Mapolisi na pathologists watapima kuona hii ni damu ya nani na mtoto ya nani. Kuna maiti nyingine iko hospitali ambayo inaonekana vizuri, tunatambua. Hizo zitafanya nini? Zitabaki. Tutakuja pata muda RDC atazungumiza, atawapa wenyewe watafanya nini? Watazika. President iko kutuma minister moja anaenda kuja na usaidizi aina gani? Lakini sasa hivi helikopta ya president inakuja kuleta usaidizi. Tunaelewana? So mtusaidie, mkae pembeni ya barabara, kuna wakubwa ya jeshi wengi wanakuja. So kama mnasimama, mimi nimesema jeshi wasiwafukuze, lakini mkae wapi? Pembeni ya barabara watu. Okay? Kuna watu ya barabara gari napita. Pia tena tuzungumze kama mbele ya saa 6. Okay? Journalists, you can also hold on. We haven't got all the details. We want to go.